Baada ya kuwa mfuatiliaji wa karibu wa Event TV nimekuja kugudua hivi. Obina Shadrack, huo kijana ambaye ni Nigeria, nimegudua kuwa he is very bold. Na kinya nasema huwa na deliver. So whatever yeye anasema huwa ana mean it. Umeona msimamo wake mpaka sasa hivi anasemaje? Kama hata pewa passport yake, agoje tough, agoje kufanywa juju tough. So mimi najiuliza, Jesali atakubali kupatia na hizi stakabadhi, passport atapeana, atapatia na title deed, pesa ya sadila katapatiana, ama kutakuwaje? Tena ukifuatilia kwa karibu, unapata kujiuliza maswali mengi. Je, mama Sali atasema nini kwenye sali? Na tena najiuliza, what if, ama kama mama Sali atamsamehe sali? Hiyo picha itawahi toka kwenye akili ya mama Sali? Tena bado najiuliza, je, Richie, sababu amegundulika ni alikuwa ameiba 100,000 ya mama Sali, itakuwaje? Mama Sali atamsamehe ama itakuwaje? Lazima atalipa hiyo 100,000. Na kama hatalipishwa na mama Sali, je, Sali atamwacha aende salama bila kumtumia tena? Sababu sasa hivi tumeona ni kama yani yeye ni slave. He is being enslaved by Sali. Ukiangalia maisha yake, Richie yametekwa na Sali. Lichi ni kama karimoti, anakuwa controlled, kama venye unaweza control TV, sababu ni kama he is being brainwashed by Sali, sababu akona pesa yao. Then bado najiuliza, je, kama atakataa kupatiana hizo stakabadhi, ile adhabu atapewa na ubina ni gani? Labda kicho itamea pembe na hatujui. Najiuliza maswali mengi sana sababu nimekuja kuanza kumuogopea pia huyu jamaa anatambulikana kwa jina la Shadrack. Asamahani, huyu kijana anajulikana kwa jina la Obina Goodluck. Na ningependa sana Levi nawe namshirikisha sana kwenye video. Imeonekana kuwa anaweza create episode after episode. Hii imekuwa ni kama episode 1, tunaona surprise kutoka Amerikani to Kenya. Then ghafla binvu surprise ambadilika na kuwa ya kusurprise mwenye kuleta surprise. Abaya ni Shadi. So, ukifuatilizo zote episode unaona, yani venye unafikiria leo kutaeda, kesho unakujaga una, kesho inafika unapata mambo yamebadilika once. Tunaingia kwenye kitu kingine. So, sioni hii video kisha, soon, sioni possibility yeyote. Naona hii video kisukuma, mpaka wakati ule, Sali atafanya revenge. Sijui mbona lakini, naamini, one day, one time, Sali atafanya revenge. Na ile revenge atafanya, naona itakuwa ya kumhujumu huyu Shadi. Na kama sio Shadi, pia Ramsey, labda atajipata kwenye padashuka hiyo. Sababu Shadi na Ramsey ni kitu moja. Tena tumeona upande mwingine ukiangalia story ya Levani ama Vani, utapata kuwa Mugu yupo. Hapa Betty alikuwa amempagia uchawi, akamwekea juju, akameamkia, alafu akapoteza akili yake kawa imetoka ama imetekwa na roho za kishetani. So tumekuwa tukiona maisha yake, Vani yalikuwa karibu kudidimia. Mimi sikuwa naona hope na yeye, mimi nilikuwa naona nangoja kifo. Lakini kwa neema yake Mwenyezi Mungu aliweza kaobewa na karudi normal life, japo tuasikia kuwa mkia bado upo. Lakini hapa nataka msome hivi, kweli Mugu yupo, yale majabu yanatendeka, pia uamini uchawi huko, pia ujifunze kitu kingine, usitrust mtu sana sababu tunaona Sali after out of trust yanabadilika na kuwa mwizi. Trust na unaweza witness kutoka kwa Shadi na kwa Obina venye anawaibia. Naye kitu kingine tumejifunza, tuache kuwa cheaters. For instance, Vani na Betty, kama Vani hage mchezea Betty, hage kuwa amelogwa. Kitu kingine tunaweza tukasoma ni respect. Kwa mfano, Ramsey anafaa aheshimu doa ya wengine. Naye nani alikuwa anaitwa Michelle, ule alimteka, naye anafaa badili tabia. Kama ni kutulia Liam, pia naye ni mtekaji wa wake za wenyewe. Alikuwa mke wake Ramsey, Michelle, lakini Liam akamteka. Hapo si laumu, lakini naona tunajifunza mambo mengi sana. So tufuatilie kwa karibu tuone ile episode na kuja leo itakuwa vipi.
Je, Sari atakuwa kigeugeu tena ama tugoje sana tu lakini.